kanena amazi. Wale wale. Chiroto, imefika mahali unataka kuipata maji yangu ya kuoka. Kani kaku kwa iskatu ufuare. He? Ulima ya mundu mkali. Ami mulolema ya iwe nyushi picha picha uba maji kuhisinga. Shina. Simama wima. Piga saluti. Yuko hai, Yesu, yuko hai. Simama wima. Shimuli! Hai, Shiroto. Yes, I do. Surprise in Jahong. That's a surprise in me. A basket of hand of Grandpa Bernie. What do you want? Sangal. Shimuli wa kama nyabe kwa yanzana. Ne shiro kutia kukansi. Ninda kabuha. Nenga loha. Jioni. Subuhi. Pake shitele. Pake nditende loha sa shimuli. Lakini Shiroto. Lakini Shiroto umenye na akumanyi. Iminuiti ya haa, kwanza na umuwenye mwenye azuri. Lasi mautiri kutamuitala abundu, ulirishinisha nye akumbu. Mana wambudu akumbe senza matala kaba nikando na ndelido rima. Mwana kwa akumanya kwane. Hambeko, hambeko makuwa kwa haure. Nyangino rungu, nyangino lungashina nyangino bani. Harufu hini ya sewa njeyo saa. Shuuu, pangipa, ah! Shimurero ya kera shina bani. Shina kwa natoka ya kanzu kulunga shina. Shiroto. Shiroto. Wenya uri. Lano teha shina bani. Ah, Shiroto mwana. Nzika ndekuli ndekanga, bia ndekanga, nendeshia ndekanga. Sasa neshi kule ria nuno kaleo mkupa kandekowe. Ada, ndo tso mwuzi kuduma anga. Nembo lambu. Ah, shimurawo nipaka teha kwa pindi inga na kaimati. Ah, mama yo. Mano lunga chips nene wa lunga ali chips na mashina fene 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 mchele fene ta fene wanya mwere ya mwene yos ni manya bas sawe ni shumuli amanda sidi wa lunga ulunga hapa kakani kato mwe kuri nye wanje yoka pisa kate wanje kate ngonda lunga nyanga shini norunga fene kule fene mana wewe penja misya nyangiri nga na wakasi ya maamuri kesha ali yako kato kula ndi ulu atao nyange wote kile pilao mwere ya mwene kinewe nyange wote shire mandaze kataka maduka ya kandu pafunga. Ay, Shimuli. Ay, sasa Shiroto. Uwe nyauri. Ndinyo kusa, endole kutsa nyangu. Ukulola kutsa kuonje, namba kata umbe kusa uonje kusa kitoko. Nemale mbuga au. Bere manyita. Hmm? Bere manyita. Yani ibisha nishendishu kulea rumunzu munu. Kuinu rashu kulea manyabini. Unanjua nimeona ima soyano imekua mengi sana. Wakaso ya wupive. Wakaso ya wupive. Asupui ni mwoyo muliango. Sasa pa ni mwoyo muliango. Joni nanyakura kushule shukule kule rundi kule nziku kona. Ni mwoyo mwoyo muliango. Wanya uri. Shana shu kama mwoyo. Obuyanza ni. Obuyanza ni manakane nde kulunga kukova. Nuku ini jose wanje shumuli nukundela. Imuli nende shipicha pichi. Bakala bwosi muheri munu wama nye ibi. Unishipicha pichi unamangondo. Lakini wizano kusabashukulia sindio. Bakana bako ya anza matala ka bakana bako ya nyangashira bama nyo namangondo musikolo. Ibe nguoyo wita kusabashukuli. Usabashukuli ya manyabini. Enga shimule ndi pikipiki shenda maikatawe. Ndi mulina oo. Ndi mkali oo. Ndi mkali oo. Ulo mulina. Ndi mkali oo. Shukuli ya na shukuli ya rai wanje sindio. Shukuli ya na shukuli ya ramonzu wanje sindio. Wite supui sasa pa jioni uli. Shichira ibu ambira. Ndi mkali oo. Sindio. Sire ndio tayo. Eh, nindin. Kwa, shwa mbukandu kwa sabali na uonje kwa saa. Eh. Shiroto. Kupara kutasha nono. Nono ukumbia haya. Nono lero. Ukumbia haya. Weke kutehi wawo. Fungula kusa katika nende. Nono ukumbia haya. Weke kutoha kukutea kwa mbuzi wawo. Katoka mbata wenenje kwa kosa. Shiroto shintia kwa kosa atawo. Shimuli. Shimuli. Endole kosa. Nena amazi. Wale wale. Wale wale. Wale wale. Shiroto. Ibe. Wale wale. Shiroto. Kumbali shuru shishukulia. Yani Shiroto. Imefika mahali unataka kuipata maji yangu ya kuoka. Ukweli shuru shishukulia kumaika nukwane. Ubashi kulia kumaika. Ambi mulala shubi. Ambi mulala shubi. Enga shumuli. Enga shumuli. Yani ubakali maazi. Maazi kuhisinga. Mani isingi buitali anjeta. Enga shimuli. Ibera kusukulila kusakati. Ambi mulole. Ambi mulole kwa yai wanyushi picha picha uba mati kuhisinga. Shina. Enga shimuli. Shina. Kwa nendo kubo lori. Nendo kubo lori. Uzikola shen. Uzikola shen. Yeni ubula buongo. Ubula buongo. Te wawo ambi tumulirute. Shiubi. Shiubi.
Only she will be bad ascension. Yet a mother is a hoop. Yet I had a watch money singing than a manita. The Munjo, Yanni, that was a massacre who is singing as a who sing. I'm one of my hairs to teach us in a 200 hamlets. Was that a Bukariman, you be? Eh? Even one of us are saying Jeranga. Well, let's go send you on one. Can you have a wise cat to fuare? Eh? What am I a mundu mohad? Mounia, what are you going to make a nuquane? Yenikari matiku. Ina huba matiku. Masika tunu mazamudenya huba matikashi na toto.